ni amani. Wamezungumzia mzee CD Msuya na wengine. Mwenyekiti, mimi naliona hili ndilo kubwa sana sasa hivi. Ni kubwa kwa sababu tunasema maneno mengi ambayo hatuyapimi, ambayo yanaweza kutuondolea amani tulionayo. Amani is so important, lakini hatuioni kama ilivyo muhimu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ukitaka kupima nchi yenye amani na demokrasia, hesabu viongozi wake walioko nje. Hesabu viongozi wake walioko nje, maanake wengi wanatoroka. Ukiingia regime nyingine, wote mnatoroka. Lakini yetu bado tuna amani, tuko wote kama mlivyokuwa mnahesabu kwa pamoja. Lakini tupo kwa sababu amani ipo. Hasa ni kiasi gani tunaitazama hiyo amani kwa kauli zetu na kwa vitendo vyetu. Nadhani ni vizuri tukalitafakari wazee, tukalifanyia kazi na uchambuzi mkubwa zaidi. Mwenyekiti, nasisitiza tena kwamba amani ya nchi yetu ni muhimu sana. Tumeheshimika kwa amani. Sisi viongozi wa juu tuna wajibu mkubwa zaidi kuliko wengine kuangalia swala la amani.